Haya basi niambie jina langu naitwaje? Kunguru. What? Kunguru. Kunguru. Yes. Chief General Commander. My friend. Nimefanya na wewe kazi nyingi but nashuku haunijui. Haiwezekani. Ah? Uko sure? Si bahatishi mimi. Oh wow. Kwani ulinijulia wapi? Mkuru kwa jenga. Na wewe ulikuwa unafanya nini huko? Kubebea watu mizigo na mkokoteni. Haya basi niambie jina langu naitwaje? Kunguru. What? Kunguru. Kunguru? Yes. No, ni kunguri. Sio kunguru, ni kunguri. Spelling? K-U-N-G-U-R-I, kunguri. Si lazima nitoe pronunciation kama yako, hatukusoma na wewe shule. Hata hiyo sio story nilifaa kukuambia. Imagine nilikuotea jana. Utaniotaji mimi? What? Kwani ni mimi nachagua ndoto za kuota ama ndoto ujileta? Yotea mama yako. What? Ah. Mimi siko na class moja na wewe. Nanga wewe ni pasta na sijui mbona unapenda makelele hivyo. Unataka mhubiri atakufanya masaji ya kichwa. Wapendwa, wandugu, kunjeni hapa, mtabarikiwa wa Izia. See, I think huyo ndio mpoa ama? Ijiri ya uongo ambayo utaki kuabiwa. Utakufa wewe. Usipoachana na hiyo malaya utakufa. What? Umeleta story mingi sana mpaka karibu nisahau kitu nilikuotea. By the way, niliota Mungu akikupea kitu. Amenipatia zawadi, kitu kingine. Ameniongezea. Nani kitu gani hiyo? Hebu soma Ezekiel 37. Please wewe niambie tu, juu Biblia yangu iliraruka, hiyo chapter ya Ezekiel haiko. Hiyo Biblia tupa. Funga nayo mandasi. Chai. Hey. Achana na Biblia yangu na utuambie hiyo buku inasema aje. Inasema ati nimekufanya kichwa gumu kama vile wao ni kichwa. Kumbe nyinyi ni kichwa gumu. Sisi ni wa Kenya. Hata mimi ni kichwa gumu. Chai. Na ukiwa kichwa gumu na wewe ni pastor, si watu watakuchukia? Na mimi usinipende. Zima TV. Zima. Sina shida mimi. You're correct. Hata watu naona wakinitukana wanasema kama nganga anaponyaga watu si aende hospitali. By the way, si uende. Hata ndakupeleka. Nikafanya nini hospitali? Si wamepita kanisa hapo wakaenda hospitali. So? So what? Hey! Tafuteni Sandrika. Ati? Wewe na wewe ni kama hauna masikio. Hey! Rudia, sijasikia poa nganga. Tafuta hiyo Seneca hiyo mkunyo hiyo.